ma se la coche de mi aja. Coche de mi aja. A lo que era vos. A vos, a lo que era. Bambi. Let me tell you the heresy. Come here. Oh, yeah. Come here. You young guy. Come here. Come. Bambi, tell you. Come here, baby. Come on. Yeah. Oh, my God. You're so much shy. It's me, tell you. Tell you, yeah. Oh, my God. Bambi, tell you. Oh, who are you? I'm fine. What's your name? Nazwa Katrina. Which class are you? P4. You come to school? Kona Storm. Which thing is that? Kambuzemu. Kali. You come alone? No. You come with who? Daddy, mommy. Mommy. Where is mommy? Oh. Why? Just a man. This is Yamba Mochiyaka. Kati mwenye mwe kwa tako kwe chiko. Ya mga ande chosini. Kwe chiko noyo mwucha mzarabu nomo. Dibada. Thank you so much. Mami mama wame ni kulabi ina mwana. Dibada mami jeyo tude ya mga ambye. Mwana wanyeze koze sobu chewe mwini. Kenda mkari. Mami. Atude mwamu. Mwini. Bebe machara. Nendo mwamu wa machara. Mwoto mwini. Bebe mwana mama gaga. Bebe mwoto mwana agame kona sting. Aha. Kachete chara chimani wetu mwamulabi. Chizo la hizo kari ya lenu wa simu dining. Nechijanga chika haba. Jangu. Mama. In the evening, right? Okay, thank you, mommy. How was your weekend? My weekend was so nice, teacher. Uh-huh. How did it go? How did it go? Teacher. Yeah? We went with Daddy to the supermarket. Uh-huh. Daddy bought me a nice shoe. Oh, good. Actually, bought me 2 pairs of shoes. Uh-huh. Then we went to Entebbe. Are you going to be like your faces? I'm Yeah, that's it, teacher. Uh-huh. Oh, man, that's your remember. Mommy took me in the supermarket and we... ice cream and biscuit. Oh, mwafu. Mama, I'm not here. I'm going to How was your weekend? No matter what, that down natura. I do not try to make you another obstacle. That young woman trying to make you pull it out. We are not going to have that. Okay, no matter what, Mwafu. Bamu kola bacha. Bamu feeding. Bamu chini mpongo. Bamu na vise nyowe. Biyo kulia. Ela. Bamu sa biscuit. Mami. Sa biscuit is a mama. Mami. Wanji. Jaga na liya ku biscuit.
Nagamatia. Oliba twaliga. Mwana wange tolyanga biskuiti. Biskuiti minyira kya bajungu wangi. Bange mwana wala biskuiti. Oyomulaba. Eh, ate mwami mwaga ndiyo mumanyi muchinji aji. Ah. Imuchinji, lakini muchinji aji. Nebane tena msalamu ataina lolo. Binuma anentu ya jana wala kabentulula. Kabentulula. Taiza tuwa nati. Taiza tuwa nati mulanga. Oyo chakubanja. Mpaka utebe. Takubanja ngoyo. Chakubanja. Oyo. Eh. Labentula ja tudemu. Era kila wanti ya lo. Na yeto yoke na mga atono mugira. Kama mba mugambi, zetu nyabu za nyi. Kama kuzambia. Tu nizo tu kenwe, nune bitabuka. Aji. Gwani mshirira mtu tamia. Ina benyo kena yuna ntabiti. Ina nabiyo kwa sibiti. Na yu msagi yu mumpi mwatamira kasi. Simiki na mwye vini. Kwa mwaka hapa fana na mwye. Tekanyumi yeko wenu lita. Tekanyuma. Tekanyuma na mwye. Zena kala nyeke yesu jiyoko tenyuma. Ora msaje twa ja tura. Nebo mogere nisesa. Ah, kakacho sanga mara wa mwafunga. Ngari nabya obese kye noyi. Eh, kacho ya kya kuba. Ataka ba nyumirwa. Kacho de nata ba nyumisa bane banda we nyumidwa niyo. Nenge soko ba nyumisa to sida. Ajomu aja banja. Abanja. Bismillah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah na kwa bisabidi yeta bilika baba bina tata no pa kombeka sasa ke jambi yeri bibi manja mika baba ngenda kuwa sende sanga tupa sende sanga kwa mai pasende sanga kubilai pasende sanga hadi yana hamna muna hasa hadi ya hala ya ya bila kwa mai pasende ngenda pasende sanga chuma mbasende sanga mbasende sanga mtwala habiri pasende sanga mba mbasende sanga sanga mali dite kesa mbiya sama ya siru deyo sikola chichi Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, tare mera. Yo chigerere abachara. Abazara bazara babisikirungi. Omega twaro ne banna aba bapangira. Ariko mpangira mtu ngatamutegede nawo bapangira banna mu abantu batamaze banyenyo. Banyenyo. Chibinyo. Nyenyo. Abapangira omwara ngatamanyi babi mina bale bakale nyo kulia. Okulia. Bale basire queen. Kamwe bale tsaja chigaga. Chizili nanzibu. Abasire queen ya pano tura ore ngatamanyi musajja chi. Gwa mpangide. Ajakira ku simu. Urabira makazi nti bazimu. Krr. Ina batolo ka disclaimer. Bino tuzanya bisayi. Si bya dala. Krr. Hello. Hello. Ariyo gatumi. Sikulira. Atese gogo ya. Auliza. Sikulira ntusa wano. Ama natuagira kwa tsapu kati wangembe Excuse me, don't want it. Don't want it. Why? Oh, at the way I'm panicked. Rest it. Mania woke my tongue, mania. That's it. What's your chance to do? Silk way. Chokan, who saw your makeup one? What's every cheek? You're now in Nemesis Amanda's. Tom, the daughter was resting while you're cold. Oh, I'm here.
Thank you so much.